Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Maeneo mengi ya nchi yameendelea kuwa ni makavu na hali hii inadhihirishwa na picha ya satellite ambapo baadhi ya maeneo ya nchi yanaonekana kuwa na upungufu wa mawingu. Na leo usiku maeneo mengi yanatarajiwa kuwa ni makavu na yenye mawingu kiasi. Na hali ya baridi inatarajiwa kuendelea katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Na hapo kesho maeneo kanda wa Ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa ni makavu na yenye mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na upepo wa Ziwa Victoria utavuma kutoka kusini kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Magharibi mwa nchi maeneo haya yanatarajiwa kuwa ni makavu na yenye mawingu kiasi. Nyanda za juu kusini magharibi hususan mkoa wa Mbeya maeneo ya Tukuyu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya kusini mwa nchi, hali kadhalika maeneo mwambao wa pwani ya kusini, yanatarajiwa kuwa ni makavu na yenye mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na upepo kwa pwani ya kusini utavuma kutoka kusini mashariki kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Mwambao wa pwani ya kaskazini, hali kadhalika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, yanatarajiwa kuwa ni makavu na yenye mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na upepo kwa mwambao wa pwani ya kaskazini utavuma kutoka kusini kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Mamlaka ya hewa inaendelea kutoa tahadhari kwa watumiaji wa bahari. Maeneo ya kati ya nchi, maeneo haya yanatarajiwa kuwa ni makavu na yenye mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na tuangalie viwango vya juu vya joto katika baadhi ya miji hapa nchini, ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 31 katika mji wa Mtwara. Jua litawahi kuchomoza saa 12:34 kule Tanga na kuchelewa kuchomoza saa 1:11 kule Kigoma. Na jua litawahi kuzama saa 12:07 kule Mtwara na kuchelewa kuzama saa 12:59 kule Kigoma. Na tuangalie matarajio ya viwango vya juu vya joto katika baadhi ya miji hapa barani Afrika, ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 43 katika mji wa Khartoum nchini Sudan. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.